Yule jamaa anaitwa Wetangula, ambaye kazi yake ni madeals kutoka gold paka kila kitu. Alikuwa ameandika barua kwa IBC ili achukue commission kwa mambo ya printing ya tender. Sasa tumepeleka hizo vitu kwa DCI. Mimi nataka huyu Wetangula ajitayarishe saa yote ataitwa na DCI, awekwe kizimbani kwa sababu ya kuhujumu mambo ya Wakenya. Sisi tuko na habari kamili. Tunajua mambo gani yanaendelea huko ndani. Tuko na watu wetu hapo ndani wanareport kila siku. Tuko na habari hata vile wamekula pesa na wakanunua nyumba huko ya beach plot huko Mombasa. Mtu wa IBC mkubwa amenunua nyumba huko. Hata hii nyumba tutataifisha tukishinda. Tutarudisha ikuwe ofisi ya DC. Tukishinda hiyo kitu. Sasa sisi tuko na hakika ya kwamba tutashinda uchaguzi ijao kwa 70%. Lakini tunataka tufunge mwanya yote ambaye panya anaweza pitia. Sio ati sisi tuko na shida, tuko na numbers.